Na kwenye matokeo ya kitaifa ya KCSE yaliyotangazwa siku chache zilizopita, shule kadhaa zilisajili matokeo bora ikiwemo shule ya kutwa ya mseto ya Wabukhonyi katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Shule hiyo ilisajili matokeo bora ya mtihani ya KCSE licha changamoto za miundo msingi shuleni humo. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiangani anatuarifu kwa kina. Ni siku chache tu baada ya matokeo ya mitihani ya kitaifa KCSE kutangazwa, shule mbalimbali zilisajili matokeo bora licha changamoto yazo. Katika shule ya kutwa mseto ya Wabukhonyi iliyoko eneo bunge la Kabuchai, kaunti hii ya Bungoma, ilikuwa miongoni mwa shule zilizosajili matokeo bora. Kando na miundo msingi, ukosefu wa walimu wa kutosha na baadhi ya changamoto walizopitia kwa ujumla ikiwemo wazazi, ile ilisajili pointi 4.5 ya alama ya chaondoa baada ya mwanafunzi bora kupata alama ya baongeza, huku wanafunzi 39 wakifaidika kujiunga na vyuo vikuu ikilinganishwa na mwaka wa 2022. Wanafunzi 39 wanaenda university kutoka kwa wanafunzi 13. Tulifurahia sana kwa sababu Mungu amewasaidia. Hao wanafunzi wanatoka kwa familia ambazo zina changamoto nyingi sana, hasa za kifedha na kadhalika. Na tukiona kwamba wanaweza kufanikiwa kuendeleza masomo yao, tunashukuru Mungu, tunafurahia, manake itakuwa ngao ya kuweza kuwasaidia. Despite the challenges at school, our school has a large population, but despite that we have a few number of teachers, and the few teachers we have are really doing their best. They have done their very best to ensure we attain the best in this school. Aidha, shule hiyo inaitaka serikali na wafadhili kuingilia kati kutatua hali ya changamoto walizonazo ili kuwawezesha kunawiri hata zaidi katika siku za usoni, ikiwemo ujenzi wa mabweni na madarasa. Kwamba kama viongozi wetu wataona hii na wafanye, mimi kama pisa ambazo tatana msazi nitafurahia. Jambo la kwanza, hawa watoto wamepita na hii shule si ni day scholar. Ingekuwa vizuri wanunue shamba, tukua na porting section. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiangani.